Karibuni tena katika chaneli yangu Mapishi na Sharifa. Kwenye mapishi ya leo nitaonyesha jinsi ya kutengeneza keki ya Oreo kwa microwave. Njia rahisi sana. Kwa hivyo katika mahitaji niko na mayai matatu, niko na unga kikombe kimoja, sukari kikombe nusu, niko na harufu ya vanilla tatia kiasi, niko na baking powder ambapo hiyo baking powder yangu ni 7 grams ambapo kawaida inatumika kwa mayai 6, lakini kwa vile ni mayai matatu nitatia nusu yake. Niko na mafuta vijiko kama vitatu hivi. Kwa hivyo kwa kuanza nitachukua mayai yangu, nitaongeza ile flavor ya vanilla. Hiyo utakisia tu kiasi, usitie nyingi mpaka harufu ikakinaisha. Kwa hivyo nitatia harufu kiasi, yani flavor. Then nitabit mayai yangu ili hiyo flavor iingiliane na mayai. Sito bit kwa muda mrefu, nitabit tu kiasi ya kuchanganyika hiyo flavor pamoja na mayai. Alafu baada ya hapo nitaongeza ile sukari yangu nusu kikombe. Nitaendelea kubit ili sukari ichanganyike pamoja na hayo mayai. Utahakikisha paka sukari ichanganyike na mayai vizuri. Nayo pia sito bit kwa muda mrefu. Tabit tu kiasi. Actually kawaida una bit na ile ya mkono kuchanganisha mchanganyiko, lakini ile yangu ya mkono bend, kwa hivyo imbidi nitumie hini. After hapo nitaongeza mafuta yangu ambapo ni vijiko vitatu vya mafuta. Na baada ya hapo nitachukua unga wangu ile kikombe kimoja, nitauchanganya pamoja na ule mchanganyiko wangu, na hakikisha umechuja ili yale mavumbi ya unga yabakie, usiyachanganyishe. Kwa hivyo utachuja unga wako. Na katika kutia unga utatia na ile baking powder yako ambapo itakuwa 3.5 grams. 3.5 grams kwa mayai matatu na 7 grams kwa mayai 6. Kwa hivyo nitachanganya unga wangu vizuri. Na pia katika kutia unga usisahau Oreo zako uziblend mwanzo. Alafu baada ya kuziblend, kama utazichuja uweke pamoja na unga ndio uchanganye, lakini mimi huwa napendelea kuweka Oreo baada ya kuziblend nisizichuje, ili wakati wa kuila ile keki nisikie zile crunchy za Oreo. Kwa hivyo hapa nimeonyesha kwamba ninachuja, lakini nitazitia hivyo hivyo. Nitaweka huo mchanganyiko wa Oreo hivyo hivyo. Na baada ya hapo utachanganya mchanganyiko wako vizuri, na ukishachanganyika utachukua vikombe vako tayari kuweka mchanganyiko wako katika vikombe. Na pia katika kikombe nimeweka samli ili keki yako isishike katika kikombe. Na hakikisha pia vikombe unachagua vikombe ambapo viko microwave safe. Kuna vikombe vingine ukiweka katika microwave vinapasuka, kwa hivyo hakikisha vikombe vyako ni microwave safe. Utatia mchanganyiko wako katika vikombe, na kwa mayai matatu unatoa vikombe vitatu. Kwa hivyo mayai 6 unatoa vikombe 6. Kwa hiyo utaweka mchanganyiko wako kwenye vikombe vyako.
na hakikisha huweki mpaka juu, unaweka tu nusu kikombe kwa sababu ya baking powder, alafu itarise, itafura yani. Na pia itategemea na vikombe vyako. Kama vikombe ni vidogo, unaweza ukatoa hata kwa mayai matatu, ukatoa vikombe 4, 5 mpaka 6. Na baada ya hapo nitasafisha tu vikombe vyangu kwa nje, na alafu nitaweka katika microwave. Na kwa hiyo kwenye microwave mimi naweka dakika 1 na sekunde 20, na nitaweka kikombe kimoja baada ya kingine, sitoweka vyote viwili. Na itategemea pia na microwave. Kama microwave yako ni kali sana, utaweka hiyo dakika 1 na sekunde 20, na kama itategemea na microwave. Baada ya hapo, kama mnavyoona keki yangu iko tayari. Nitaweka toothpick kuangalia ndani kama imeiva vizuri, na hapo kama mnavyoona yani haishiki kwenye toothpick, kumaanisha imeiva. Nitaitoa kwenye kikombe, nikate kuangalia ndani iko vipi. Kama mnavyoona hivyo, yani iko na rangi nzuri. Hapo ninaikata. Hivyo vitu vyeusi mnavyoona ni Oreo, vile nimeisaga haikuwa unga sana, ndio ninavyopenda iwe hivyo. Ukiangalia hapo keki yetu iko laini vizuri na ndani imeiva kwa vizuri. Hapo naikata kuangalia kwa ndani. Kama mnavyoona iko vizuri. Na tafadhali kama wewe ni mgeni katika chaneli yangu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare hii video kama utaipenda, na kujaribu pia.